Kanastera sasa wewe pale utasaidia kushika upande mmoja. Mkurugenzi wa shule tanga fresh hapo. Sajili kwenye maziwa. Sote tushike kidogo kidogo. Ndio moja. Tukisema tutahesabu mpaka tatu, basi sisi tutashangilia na wao watakata viongozi wetu. Moja. Nani? Hapa waone. Mr. Kikaa nyuma ya. Mtumbo. Professor. Kuna sana maziwa. Basi tutahesabu mpaka tatu, watakata na sisi tutashangilia. Haya, moja. Haya, jamani, moja, mbili, tatu. Hapa haya maziwa leo. Ba, unaenda maziwa. Tunaomba usogeze. Au tupe watoto wote watano basi walio huko jirani. Ajeni huko, njoo tokeo. Njoo. Hawa kusikishe. Ameshanisikia, ameshanisikia. Waje kwa mstari. Aya, wapita hapa wagawia ni tupata hizo kishu. Na waneza wakaje sana. Dari, haya. Moja, moja. Mpango wa unywaji maziwa mashuleni ulianzishwa mwaka 2000 na wadau mbalimbali wa maziwa chini ya uratibu wa shirika la chakula na kilimo duniani kwa maana ya FAO. Na wadau hawa waliona umuhimu wa kuwa na siku maalum ya kuadhimisha mpango wa unywaji maziwa shuleni, na walikubaliana kwamba Jumatano ya kwanza ya mwezi Septemba iwe ndio siku ya maziwa shuleni duniani kote. Kwa hiyo siku ya Jumatano kesho kutwa sio tu kwamba tunaadhimisha hapa Dodoma, lakini ni siku ambayo inaadhimishwa duniani kote. Na hii ni kutokana na kuwa siku hiyo karibu duniani kote shule nyingi za msingi zinakuwa katika muhula wa masomo, na kwa hiyo watoto wote walio shule za msingi wanakuwa mashuleni. Na kuanzia mwaka 2002 zaidi ya nchi 30 duniani zilianza kuadhimisha mpango huu, na hadi kufikia mwaka 2007 zaidi ya nchi 70 duniani zilishaanza kuadhimisha mpango huu na Tanzania ikiwemo. Na kwa Tanzania tulianza kuadhimisha mwaka 2007, na kwa mara ya kwanza siku kama hii iliadhimishwa kitaifa katika kata ya Mbokomu, manispaa ya Moshi kule mkoani Kilimanjaro. Na maadhimisho hayo yamekuwa yakifanyika mikoa mbalimbali, na tunayo bahati kwamba kwa mwaka wa 2022 maadhimisho haya yanafanyika katika jiji letu la Dodoma. Jamani, wenyeji wa Dodoma tujipongeze. Lakini pia ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, watoto wengi hapa nchini wanaenda shuleni asubuhi sana. Na mara nyingi wanaenda wakiwa hawajala chakula chochote kile. Hii ina maana kuwa tangu walipokula chakula jana usiku au jana jioni, inategemea na nyumbani chakula cha jioni tunakula muda gani, mtoto huyu atakaa shuleni na hatapata chakula chochote mpaka kesho yake atakapotoka shuleni kwenye sanali na nusu. Lakini pia inategemea na umbali wa kutoka nyumbani mpaka shuleni. Inategemea, wakati mwingine anaweza kafika nyumbani saa 9, anaweza kafika nyumbani saa 10. Nilikuwa na watania wenzangu pale ofisini, sisi watu wazima, hebu jaribu kujiuliza, toka ulipokula chakula cha usiku jana kwenye saa 2 au saa 3, chakula kingine ukipate kesho yake kwenye saa 9 au saa 10. Na hapo sio wakati wa mfungo wa Ramadhani, na hapo sio wakati wa mfungo wa mwezi, wakati wa Kwaresima. Sasa hao ni watoto. Kama kwa watu wazima hatuwezi, manake ni kwa watoto ni changamoto zaidi. Hali hii inasababisha watoto hawakuchoka haraka, lakini pia wanakumbwa na changamoto ya kwanza kusinzia madarasani, na hivyo kukosa muda wa kutulia na kuweza kufuatilia kile wanachofundishwa na walimu wao. Kutokana na hali hii, imeonekana kuwa mtoto akipata chakula kidogo tu katikati ya siku huweza kuwa mchangamfu na kuweza kufuatilia masomo yake vizuri. Wataalamu wa lishe wanashauri kuwa chakula anachopewa mtoto kinatakiwa kiwe na viinilishe vyote vinavyotakiwa
kwenye chakula bora. Yani kiwe na wanga, kiwe na protini, kiwe na mafuta, kiwe na vitamin, kiwe na madini, pamoja na maji ya kutosha. Lakini ili kupata chakula hicho, unahitaji kuchanganya vyakula vingi sana ili upate chakula ambacho kinajitosheleza. Lakini wataalamu pia wanashauri kwamba maziwa ni chakula ambacho kinajitosheleza kwa mchanganyiko huo bila kulazimika kuwe mwenyewe kuanza kukichanganya. Hivyo wataalamu wanashauri mtoto akiweza kupata angalau glasi moja tu ya maziwa kwa siku, atakuwa amepata lishe ya kutosha hadi atakaporudi nyumbani. Ndio maana nchi nyingi duniani kwa sasa zinaanza mpango wa maziwa mashuleni kwa watoto wao. Na madhumuni makubwa ya maadhimisho haya ni kuwa na siku moja ambayo fikira zetu, mawazo yetu, maoni yetu yataelekezwa kwenye manufaa ya mpango wa maziwa shuleni, na hivyo kuhamasisha kuanzishwa kwa mpango huu. Umuhimu wa siku hii ni kutokana na kuwa nchi nyingi duniani zinaungwa mkono na shirika la chakula duniani, na hivyo kuonyesha kwa mpango huu unawezekana. Aidha, maadhimisho haya yanatia shime wale ambao wako tayari wameanza na kushawishi wale ambao hawajaanza waanzishe mpango huu wa watoto wao kunywa maziwa shuleni. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushirikiana na shirika la chakula duniani kwa maana ya FAO pamoja na wasindikaji na wadau mbalimbali wa maziwa nchini, wameona pia kwamba kuna umuhimu wa kushirikiana na serikali yao ili kuhakikisha kwamba wanatenga siku maalum ya ugawaji maziwa kwa wanafunzi walioko katika shule mbalimbali maalum. Na kwa mujibu huo sasa, na ndio maana leo tupo kwenye hii shule ya wenzetu, shule ya Dodoma Viziwi, kujumuika na watoto wetu, kujumuika na wanajumuiya hii, tukiendelea kuadhimisha siku hii ya unywaji maziwa shuleni. Kwenye nchi ambapo wameendelesha mpango kama huu, wameorodhesha manufaa mengi sana ambayo yanasaidia katika tunapoadhimisha, tunapowashirikisha watoto wetu, tunapojihusisha na unywaji wa maziwa mashuleni. Moja ni kuboresha ukuaji wa watoto, lakini la pili watoto wanakuwa na afya bora, lakini jingine ni kupata matokeo mazuri zaidi kitaaluma. Kuna mifano mingi ambayo inaonyesha watoto wanaopata maziwa ufaulu wao unakuwa mkubwa ikilinganishwa na watoto ambao hawapati maziwa shuleni. Lakini kuna kuanza mapema kwa tabia ya lishe bora ambayo ni sehemu ya kuboresha na kuimarisha afya. Watoto hawa wakipata fursa ya kujifunza wakiwa shuleni, tunaamini kwamba maarifa haya na stadi hizi watazibeba na watawaziendeleza hata watakapokuwa watu wazima. Lakini mahudhurio mazuri shuleni, tunapokuwa na program ya kupata maziwa shuleni, watoto watakuja kwa sababu wamesikia kuna maziwa. Lakini wakija hawataishia kunywa maziwa, watapata fursa ya kujifunza, watapata fursa ya kukaa darasani, watapata fursa ya kupata maarifa zaidi, na hivyo kuchangia kwenye ufaulu wao pamoja na mambo mengine. Itapunguza utoro, lakini pia itapunguza kwa watoto wanaoacha shule. Lakini pia itawasaidia kuwa raia wema wenye afya bora hata watakapokuwa wamemaliza shule. Takwimu za udumavu nchi hii ukizisikia wakati mwingine zinashtua kidogo. Takwimu za hivi karibuni nadhani 32% ya watoto wetu wana udumavu. Kwa maneno mengine, hawakupata lishe bora wakiwa watoto wadogo. Na kuna mikoa ambayo kiwango cha udumavu kiko karibu mpaka 43%. Lakini kwa kuwapa maziwa mashuleni, tutakuwa tunachangia pia kupunguza kiwango cha udumavu. Ndugu wananchi, kila mwaka maadhimisho haya na huwa na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu yetu kama ambavyo tumeisikia ni kwamba faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kila siku. Naomba turudie kauli mbiu hiyo, faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa. Naomba turudie tena, faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kila siku. Kauli mbiu hii ina dhana ya kutoa hamasa kwa wananchi kuhusu unywaji wa maziwa, kwa wanafunzi kwa kuzingatia umuhimu wa maziwa kwa kuimarisha afya ya mwili na akili na ukuaji wa watoto kwa ujumla, ambapo kwa pamoja husaidia kwenye kufaulu masomo yao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuhamasisha wadau mbalimbali
wa sekta ya maziwa, wananchi, wasindikaji, wafanyabiashara, wananchi kwa ujumla, wadau mbalimbali. Hebu tushirikiane pamoja na serikali yetu, tushirikiane pamoja na bodi ya maziwa kuhakikisha kwamba mpango huu unakuwa endelevu kama ambavyo msajili amesema. Moja ya changamoto ambazo wenzetu wa shule ya Viziwi wameieleza ni kutokuwa na uwezo wa kugaramia wanafunzi hawa kunywa maziwa. Lakini kwa najiuliza, hivi ili shule hii iweze kuwawezesha wanafunzi hawa kunywa maziwa kila siku, wanahitaji shilingi ngapi? Nikapewa jibu la haraka haraka, kwa mwezi wanahitaji takriban shilingi 400,000. Niwashukuru sana wenzetu wa Tanga Fresh ambao wameanza. Hongereni sana. Naomba tuwapongeze wenzetu wa Tanga Fresh. Lakini nitoe wito sasa kwa wadau wengine. Natambua karibu mashirika yote, natambua taasisi nyingi zina mpango ule ambao tunaita corporate social responsibility. Naamini wadau wengine tunaweza kuchangia 400,000 kwa mwezi, tukaiwezesha shule hii wakawa na mpango endelevu wa kupata maziwa. Kwa hiyo niwaombe wadau wengine tushirikiane ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kuwapatia watoto wetu maziwa. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, kwa mara nyingine tena niombe kuwashukuru sana wadau wetu mbalimbali ambao wamewezesha mafanikio, wamewezesha na wameratibu zoezi zima la wiki ya unywaji kwa maziwa kwa mwaka huu. Niwashukuru sana ndugu zetu Tanga Fresh. Asanteni sana kwa kuonyesha njia, asanteni sana kwa kuona mahitaji ya watoto wetu. Lakini pia nitambue ushirikiano mkubwa sana wa wenzetu kampuni ya Asas. Nitambue ushirikiano mkubwa sana wa wenyeji wetu. Tunapokuwa hapa Dodoma, hatuwezi kutaja makampuni mengi bila kuwataja wenzetu wa Dodoma halisi. Lakini pia nitambue wenzetu Kongwa Milk, Yoga Milk, lakini wako wenzetu wao hawasindiki maziwa lakini wanywaji ni wafanyabiashara wazuri wa maziwa, Brand Supermarket. Lakini kwa namna ya kipekee wako wadau wa maendeleo ikiwemo Land Olex, wako Shafa Agro, wako Feed the Children, ndugu zetu Wizara ya Kilimo, ndugu zetu Shirika la Kilimo na Chakula Duniani, wenzetu wa FAO. Lakini kwa namna ya kipekee ofisi ya mkuu wa mkoa, tunawashukuru ni sana kwa kuratibu zoezi hili. Nimalizie kwa kuendelea kutoa wito kwa wazazi kwamba ni wajibu wa kila mzazi kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata lishe bora wakati wote. Na moja ya namna hiyo nyepesi kabisa isiyo kugharimu kuchanganya vyakula vingi, mara vingine vikaharibika, mara vingine vikapata changamoto ya kiuandaaji au ya uhifadhi, ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata glasi moja ya maziwa. Na kama alivyosema msajili na mimi nisisitize, glasi moja ya maziwa yaliyosindikwa. Jamani, tuko pamoja. Glasi moja ya maziwa yaliyosindikwa. Kwa sababu tuna uhakika na ubora wake, tuna uhakika kwamba ni maziwa yaliyo salama, tuna uhakika kwamba ni maziwa ambayo hajachakachuliwa, tuna uhakika kwamba ni maziwa ambayo hayatamsababishia mtoto wetu shida nyingine yoyote ile ya kiafya. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kwamba maadhimisho ya unywaji wa maziwa mashuleni imezinduliwa rasmi, na niwakaribishe sana kwenye vile viwanja vya Nyerere Square siku ya kesho kutwa Jumatano ya tarehe 20. Viongozi kutoka Wizara ya Kilimo na Mifugo na wawakilishi kutoka Wizara ya Kilimo na wawakilishi kutoka mkoa wa Dodoma, viongozi kutoka jiji, uongozi wa shule, director wa shule hii, pamoja na mwalimu mkuu na walimu wengine, pamoja na wanafunzi. Kauli yetu mbiu katika kampeni ya lishe, tunasema lishe bora ni mtaji. Ninaomba tuanze kusema namna hiyo, nikisema lishe bora unasema ni mtaji. Lishe bora lishe bora, hiyo ndio kauli mbiu yetu. Lakini kabla sijaanza, ningetaka pia kusema maneno ya kauli mbiu ya maziwa. Inasema faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kwa siku. Faulu mtihani kwa glasi moja ya maziwa kwa siku. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na viongozi, wanahabari, pamoja na walimu, itifaki imezingatiwa. Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO
na kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania bara na visiwani ilizindua kampeni ya lishe bora ni mtaji mwezi wa 4 mwaka 2012 chini ya programu ya AgriConnect iliyofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Katika kampeni hii kuna vifurushi mbalimbali ambavyo vinaongoza kampeni hii. Kifurushi kimoja wapo ni programu ya mapishi, ziara ya zalishe kwa njia ya daladala, mafunzo ya vijana wa kike na kuanzisha maeneo mbalimbali ya msosi asilia, pamoja na kuwa na mpango jumuishi wa kuwa na chakula shuleni. Na kwa kuanza tumeanza na swala zima la kilimo katika shule 100 maeneo ya nyanda za juu kusini pamoja na Zanzibar. Kampeni hii itakuwepo nchini kwetu mpaka mwezi Oktoba mwaka 2022 na tunatarajia kuwafikia watu milioni 32 kwa programu mbalimbali. Pendekezo la kufanya maadhimisho ya siku ya maziwa shuleni lilitoka katika jukwaa la majadiliano lililosimamiwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa mwaka Septemba 2000. Na tangu wakati huo habari hii imekuwa ikienea na tunafurahi katika nchi yetu ya Tanzania zipo shule ambazo zimeanzisha programu ya maziwa. Na katika kuboresha afya za wanafunzi, maziwa ni chakula ambacho kina virutubishi vyote, kinasaidia ukuaji, uimirishaji wa mifupa pamoja na kupata vitamini na madini. Kwa hiyo ni chakula ambacho kina kila kitu. Na kama tutashirikiana na wasindikaji, tunao uwezo wa kuwafikia watoto wetu kwa chakula. Wazazi, mnaona jinsi ambavyo tulivyo na changamoto, watoto wetu wanaondoka nyumbani hawajala. Na tunaweza kufanya mpango jumuishi ambao tunaweza kufikisha kuwafikia watoto wetu kwa chakula ili waweze kusoma kwa utulivu. Leo kwa kupitia programu ya AgriConnect tunaunga mkono juhudi za serikali, Bodi ya Maziwa Tanzania kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wadau mbalimbali wa maziwa katika kuhamasisha mpango wa maziwa mashuleni. Kwa Wizara ya Kilimo, maziwa, ndugu wazazi, yanapatikana hata kwenye maharage ya soya. Kilo moja ya maharage ya soya unaweza ukapata lita 5 au 7. Kama wananchi wakifundishwa maeneo ambayo mtu ana ng'ombe anaweza akapata maziwa kwenye mimea. Kwa hiyo ndio maana unaiona pia Wizara ya Kilimo ipo hapa kwamba maziwa yapo kwa ng'ombe, ndio kama tulivyoona igizo limeelekeza, lakini yapo maziwa mengine yako kwenye mimea na yana virutubisho sahihi kwa afya zetu. Katika mpango huu wa kuhamasisha swala zima la unywaji wa maziwa mashuleni, tunaangalia swala zima la wakulima wetu. Ndugu mgeni rasmi, sasa hivi upigaji wa madawa kiolela unafanyika na wakulima wetu na imechangia katika kuathiri afya za wanadamu na kutuletea magonjwa kama ya kansa. Unakuta mtu amepiga dawa na hapo hapo anakamua maziwa na kuyapeleka sokoni. Na wakulima sasa nyingine hapendi, wengine waliojiwa wanafanya hivyo kwa sababu hawezi kumwaga yale maziwa, ni gharama sana za uzalishaji. Kwa hiyo hakuna wa kumfidia aweze kusubiri ule muda wa siku 7 ili aweze kupeleka maziwa sokoni. Kwa hiyo analeta maziwa ambayo yanakuja kuzuru afya za wanadamu. Kwa kupitia hii kampeni ya AgriConnect pamoja na kuhamasisha glasi moja ya maziwa kwa siku kufikia malengo ambayo yamewekwa na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, bado tunapenda kuwaelimisha wananchi na umma kwa ujumla matumizi ya chakula ya maziwa kwa chakula cha mtoto. Siku ya tarehe 28 wakati tunafika kwenye kilele
tutakuwa na demonstration ya mapishi mbalimbali ya chakula cha mtoto kwa kutumia maziwa. Pia tunapenda kuhamasisha matumizi ya maziwa mbadala yanayotokana na mimea, ili mwananchi asiseme sina ng'ombe, kumbe kuna maziwa mengine anaweza akayatumia kwa afya yake. Na kuna wengine ambao wanapata allergy kwa kutumia maziwa ya ng'ombe. Wakinywa maziwa ambayo yanatokana na soya, wanaweza wakawa na afya njema na wakafurahi. Na siku ile tarehe 28 maziwa hayo yatakuwepo pale Nyerere Square, ili watu waweze pia kuyatest na kuona yana tofauti gani na maziwa ya ng'ombe, na tujenge tabia ya kunywa maziwa. Siku hii tumefika mahali hapa ili pia kuwashawishi watunga sera umuhimu wa tasnia ya maziwa katika kukuza uchumi wa nchi na kuondoa umaskini. Pia kuwaelimisha wadau kuongeza ubora wa bidhaa ya maziwa zinazotengenezwa hapa nchini, na kuelimisha jamii kupunguza matumizi holela ya madawa katika mnyororo wa thamani. Kwa kushirikiana katika kutoa elimu kwa jamii, tunaweza kukinga afya zetu. Tumepokea ripoti kutoka bodi ya maziwa inaonyesha kwamba zipo shule ambazo wamefanya hii programu ya maziwa na watoto wanakuwa vizuri, wanafanya vizuri shuleni. Ninapenda pia kuwapongeza kwa sababu baadaye tutapata mpango wa uendeshaji wa unywaji wa maziwa mashuleni baada ya siku hii ya maadhimisho ya sherehe hizi za siku ya maziwa mashuleni. Sisi kama FAO tumepokea huu ujumbe na tuko tayari kushirikiana katika swala zima la mipango jumuishi ya kuboresha chakula mashuleni. Ujumbe huu tutawafikisha kwa viongozi wetu na kuangalia tutafanya afua gani ambazo zitalenga kumfikishia mtoto glasi ya maziwa.